Mwananchi TV, mazingira yetu, uhai wetu. Kutokana na katazo hili la vifungashio vya plastiki vinavyokatazwa kisheria, hasa katika kanuni ya katazo la vifungashio vya plastiki ya mwaka 2022, tumekuwa tukifanya kaguzi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba vifungashio hivi vinatoweka kabisa katika mikoa yetu hii mitatu. Kwa katazo lililotokea sasa hivi, kwa operation inayofanyika sasa hivi, tumetoa elimu katika secretariat za mikoa yote mitatu pamoja kwenye ofisi za wilaya, hasa katika wilaya ya Dodoma, pia kwenye masoko mbalimbali yaliyokuwepo katika mkoa wa Singida na Dodoma kuhusu katazo hili la vifungashio vya plastiki. Pia tumetoa elimu kwa wauzaji wakuu wa vifungashio vya plastiki pamoja na watumiaji, hasa kwenye masoko na maduka yanayozunguka masoko yale. Baada ya kutoa elimu, sasa tunaanza zoezi la kufuatilia utekelezaji wa katazo hili la vifungashio vya plastiki hasa katika masoko mbalimbali ya mkoa wa Dodoma, hasa katika jiji la Dodoma pamoja na manispaa ya Singida. Tunashukuru sana viongozi wa mkoa wakiwa upande wetu, na tumekuwa tukishirikiana nao, hasa viongozi wa wilaya na wa mikoa pamoja na viongozi wa masoko mbalimbali. Tumekuwa tukishirikiana, tumefanya vikao ili tuweze kutekeleza agizo hili ambalo limetolewa na viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri pamoja na Bunge na viongozi wote kwa ujumla. Bado mpaka sasa tunaendelea na zoezi la katazo la vifungashio vya plastiki. Tunaendelea na kaguzi ili kuhakikisha kwamba vifungashio hivi vinapungua au vinapotea kabisa. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.